السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيدي صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم، وتكرمني بنور الفهم، وتوله لي ما أشكل أتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب. أويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل بركة نبينا محمد سيدي صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتوسل بركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما، آمين. نعم، tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani suratu Hud. Sawa. Qur'ani imegawanyika sehemu nyingi, maelezo vizuri. Wengine wanasema sehemu tatu, wengine sehemu nne. Lakini sehemu kubwa ambayo imebeba Qur'ani, maelewa ni sira, tarehe. Kwa unaona hii suratu Hud, suratu Yunus, suratu Yusuf inaokuja, zote unatajiwa habari za Yusuf, habari za Yunus, habari za Hud, habari za Maryam, ili mradi tarehe ndio imetawala kwenye Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Allahu a'lam bi muradihi bidhalika. Mwenyezi Mungu anajua makusudiwa yatamkwa hizo herufi hizo alif lam ra. Hadha kitabun, hiki ni kitabu, uhkimat ayatuhu, zimepatwa kwa umadhubuti aya zake, uhkimat zimethibitishwa, ayatuhu aya zake, maana zimewekwa kwa umadhubuti, bitajibi nadhmi, sawa kwa uzuri wa kutungwa, wa badii almaani, na uzuri wa maana. Thumma fusilat, kisha zikapambanuliwa, bujinat, zikapambanuliwa, bil akami, mwana Qur'ani yenyewe, kwa hukumu, wal qasas, wal mawaidh. Huyo hapa amegawanya mara tatu Qur'ani, kuna wengine anagawanya mpaka mara nne. Kwa Qur'ani ni ahkam, Qur'ani ni qasas, ambao ndio sira, hapa ndio sehemu kubwa, wal mawaidh, na waadhi, min ladun hakimin khabir, kutoka mbele za Mwenyezi Mungu mwenye hikma, khabirin, aliyemjuzi, ambaye ni nani? Ayullahu, ni Mwenyezi Mungu, Ayillahu, Mwenyezi Mungu, ay bi alla taabudu, kwamba msiabudu illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, innani, hakika mimi, lakum nadhirun mubin, kwenu nyinyi mimi ni muofishaji mubin, mwenye kuweka wazi, sawa. Wabashirun, pia ni mwenye kutoa bishara, sawa. In amantum, endapo mtaamini Qur'an, sawa. La taabudu, msiabudu illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, innani, hakika mimi, lakum, kwenu nyinyi, minhu, kutokana, melo mzuri, na yeye Mwenyezi Mungu, mimi ni nadhirun, ni muofishaji bila adhabi, kwamba jamani, ndugu zanguni, Hud awaambia jamaa zake, kuna adhabu inakuja kwa ambaye atanipinga, in kafartum, endapo mtapinga. Wabashiru, na pia mimi ni mwenye kutoa bishara, habari njema, habari ya furaha, bithawabi, ya kupata thawabu, in amantum, endapo mtaamini, kwa ni thawabu na pepo, sawa. Allahumma jalna minhum wa anistaghfiru rabbakum, kisha nawaambieni mtakeni msamaha bwana wenu, wa nistaghfiru rabbakum, na kwamba mtakeni msamaha bwana wenu, minashirki, na shiriki, thumma tubu, kisha rejeeni, irjiu, rejeeni ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu, msiende kwenye masanamu, msiende kwenye mizimu, msiende kufanya nini, bitwa, kwa kumtii Mwenyezi Mungu, wa nistaghfiru, pia mtakeni msamaha rabbakum, bwana wenu, minashirki, na kushirikisha, fumatubu, kisha rejeeni, irjiu ilaihi, kumrejea Mungu, bitwa, kwa kutuye, mkifanya hivyo, yumati hukum,
atawastarehesheni fi dunia mataan hasana, kuwastarehesha kuliko kuzuri. Yumatiukum, atawastarehesheni fi dunia pa duniani mataan hasana, kuwastarehesha kuliko kuzuri. Bitwibi aishin, kwa maisha mazuri, wasaati riziki na ukunufu wa riziki. Twaelewana eh? Ila ajali musama, mpaka ajali maalumu, huwa almaut, nao ni mauti. Twaelewana ila ajali musama, huwa almaut, mpaka muda maalumu, nao ni mauti. Wayuti fil akhira, na atakuja wapatena huko akhira. Kula dhi fadhilin, kila mwenye ubora fil amali, katika ibada zake, Mwenyezi Mungu atakuja mpa fadhilahu aijazaa amalihi, atakuja mpa malipo ya amali zake eh? Wayuti, kisha hatumaliza hapa duniani kuwastarehesha, atakuja kuwapeni tena fil akhira, atampa huko akhira. Kula dhi fadhilin, atampa kila mwenye fadhili. Sawa, fil amali, katika ibada, fadhilahu, fadhili zake, aijazaahu. Sawa, wa inta wallau, endapo mtapanyongo, fi hudhifa ihdata aini, ikuwa ni tatawallau, tara tumridhu, endapo mtapanyongo, mtapinga, ai tumridhu. Sawa, fa inni ahafu, Hudi anasema, akika mimi naogopa, naogopa alaikum, naogopeni nyinyi, adhaba yaumin kabir, adhabu ya hiyo siku iliyo kubwa. Na waogopeni, Hudi ndo ameteremka anawaambia jamaa zake eh? Wa yaumul qiyama, nao ni siku ya kiyama. Anawaambia ila Allahi marjiukum, tambueni ni kwa Mwenyezi Mungu marejeo yenu. Wa huwa ala kulli shay'in kadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ndugu zangu, acheni tabu, tuacheni haya mliokuwa nao, si mazuri. Wa minhu thawab wal adhab, na inotokana ye Mwenyezi Mungu thawabu na adhabu eh? Wanazala ikashuka, kama rawahu al-Bukhari an Ibn Abbas, fi man kana yastahi, aya hii ilishuka katika watu ambao kwa wanaona haya, an yatahalla, maneno mazuri, kujitenga wakienda chooni, yani umeelewa, au yujamia au wakifanya jimai, umeelewa, fayufdi ila sama upo eh? Kazi yao mabwana wanaelekeza nini, tupu zao mbinguni au nyuso zao mbinguni. Sawa, wakila pakasemwa fil munafiqin, pia aya hii shuka kwa wanafiki. Kwa hiyo kuna njia zote mbili, umeelewa eh? Ala ehezi ndukeni, innahum, akika wao, yathununa sudurahum, hivi wanavificha vifua vyao, au wanaficha yaliyo ndani ya vifua vyao, liastaghafu minhu, ili wamfiche kutokana na hayo, aillahu, wamfiche Mwenyezi Mungu, aillahu, wamfiche Mwenyezi Mungu. Ala ehezu nukeni, hina yastamshuna thiyabahum, wakati wakijifinika gubigumi nguo zao eh? yatahatwauna biha, wakijifunika gubigubi manguo yao, kama mashuka maburangeti. Mwenyezi Mungu yaalamu, Mwenyezi Mungu anajua taala, ma yusiruna wa ma yulinun, wanaoyafanya siri na wanaoyafanya dhahiri, Mungu anajua eh? Ala ehe zindukeni, innahum, akika wao, yathununa sudurahum, wanaficha, maelewa vizuri, yaliyo katika vifua vyao, maelewa, asema wanavikunja, pia ni tafsiri vifua vyao, liastaghafu minhu, ili wafiche kumficha Mwenyezi Mungu ailahu. Ala ehezi ndukeni, hina yastaghashuna, wakati wanajifinika thiabahu nguo zao, yatahatwauna biha, wanajifinika gubi gubi hizo nguo zao. Mwenyezi Mungu yaalamu taala, anajua hala kwa ametukuka, ma yusiruna wa ma yulinun, wanaoyafanya siri na wanaoyadhihirisha. Tupo pamoja walimu? Fala yughni li istighfa'uhum, hakujitoshelezi kwa hakujitoshelezi akusaidi kujificha kwao lolote eh? Innahu ka Mwenyezi Mungu alimu bidhati suduri, licha kujificha anajua aliyo ndani ya nyoyo, ndani ya vifua ayajua, aibi mafil kulub, ajua aliyo ndani ya nyoyo Mwenyezi Mungu, kabla hujasema Mungu ajua, kabla hujafanya Mungu ajua, tayari ule plan pale akaibe wali na maharage kwa mantile, maana njia muma, Mungu akashajua.
sawa, innahu hakika Mwenyezi Mungu alimun, anajua ni mjuzi, bidhati suduri, yaliyo kwenye vifua vyao, ai bima fil kulub, yaliyo ndani ya nyoyo, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Silalamike njaa nini? Mungu yote anajua. Mungu anajua kila mmoja, mdudu, hakuna mdudu Mungu amjui atakula nini. Hakuna mdudu ambaye Mwenyezi Mungu ajui atastirika na nini, atasalimika na nini. Je, wewe mwanadamu? Lakini ule wasiwasi wa kiwanadamu, uchache wa imani, uchache wa uchaji Mungu, ndio unapelekea tukalalamika, tukalalamika. Lakini Mwenyezi Mungu anajua kila tunachokihitaji. Yule anahitaji mke akaoe sasa hivi apata taabu, yule anataka mke wa tatu apata taabu, wawili hawamtoshi, yule kila Mungu ajua, bado wakati wake. Inshallah ukifika utaona linakuja taratibu. Yule wanawe hawana school fees, Mungu ajua. Tuelewana? Lakini wa ma min dabatin, sawa, hiyo min ni zaida, hapana maelezo mzuri, mdudu yoyote fil ardhi, apa ardhini, hiya maya dibu, ni ule ambaye anatambaa, alaiha anatambaa juu ardhi, illa ala Allah, isipokuwa yuko juu Mwenyezi Mungu, rizquha, riziki yake, takafala bihi, Mwenyezi Mungu amemdhamini, fadhilan minhu, hala kuwa ni fadhili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Taala la kumetukuka. Wa yala mustakaraha, Mungu anajua matulivu yake, maskanaha, sawa, fi dunia, awisulbi, matulivu yake kwenye mgongo, uti wa mgongo wa mama yake kabla hajazaliwa, au wa baba yake kabla hajatoka kule manii, umeelewa? Au fi dunia, au hapa duniani, utaka nyumba ya wapi, nyumba ya nani, nyumba ya kuwazima, nyumba ya kufadhiliwa, nyumba ya kupanga, nyumba sio ni chief nini, Mungu ajua. Wa mustaudaha, umeelewa vizuri, na maago yake, maago yake atakapoaga baada ya mauti, baada ya kufa, pia ajua Mungu. Awirahimi, au kwenye mfuko wa uzazi, siku utakaotoka pia Mungu aijua, siku utakaokufa Mungu aijua. Kullu mimma dhukira, yote ambayo yametajwa, fi kitabi mubin, yao katika kitabu chenye kuweka wazi mambo, bayinu, wa huwa lawhul mahfudh, nao ni lawhil mahfudh, mubini bi maana bayini, huwa lawhil mahfudh, yani lawhul mahfudh, wa huwa ladhi, na Mwenyezi Mungu ndio ambaye khalaqa samawati wal ardh, ameumba mbingu na ardhi, fi sitati ayami, katika siku sita tu, siku sita tu, awwalu hal ahad, mwanzo wa kuumba ilikuwa ni Jumapili, wa akhiru hal juma, akashamaliza. Wa kana arshuhu, na ilikuwa arsha Mwenyezi Mungu, kabla khalkihi, makabla ya kuumba mbingu na ardhi, arsha yake ilikuwa iko wapi? Alal ma, ilikuwa juu ya maji. Sawa, wa alamati ni rih, ilikuwa kwenye mgongo, meno mzuri, wa upepo. Upepo ona ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Upepo umebeba maji, maji yamebeba nini? Mbingu na ardhi, wamebeba arshi ya Mwenyezi Mungu, kiti chake cha enzi. Manaelewa? Lakini kiti cha enzi kimebebwa juu ya maji, hayo maji nayo yako juu ya upepo. Twaelewana? Lakini liabulukum, amefanya hivyo ili awafanyie mtihani, mutaalikum bi khalqi, yaliabluwakum, hiyo lamu, ay khalaqahuma, amezumba hizo mafihima, manafia lakum, ni manufaa kwenu nyinyi, wa maswaliha, na ni maslaha kwenu nyinyi, lakini kafanya hivyo liyukhtabirukum, ili awafanyie mtihani, ayyukum ahsanu amal, ni nani katika nyinyi ni mzuri wa matendo, ni mzuri wa khairati, nani ndo akafanya yote haya Mwenyezi Mungu. Ay atwa'u lillah, ni yupi mwenye kumtii zaidi Mwenyezi Mungu? Baada ya kuona Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kuumba mbingu na ardhi, wa kuumba arshi, wa kuumba sui nini, wa kuumba nini, maelewa? Je, wamtii mtu huyo? Wamuogopa mtu huyo? Una wasiwasi naye mtu huyo? Tuelewana? Lakini kwa hiyo hakuna kitu cha kuogopewa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Tumeelewana? Lakini wala in kulta, lau wasema wewe Muhammad,
innakum mabuthuna, waambia watu nyinyi ni wenye kufufuliwa, mimbadi almauti, baada ya kufa. Hauna waambia la yakuluna alladhina kafaru, Mungu kawajua mapema watasema wale ambao wamekufuru, wapingaji wakubwa. In hadha ma hadha, aikuwa hiyo Qurani inayotueleza habari hizo ila sihiru mubin, isipokuwa ni uchawi ulio wazi. Wewe umekuja na uchawi kutuangia, wewe wanga tu, lakini sisi hatusilimu hata siku moja. Makafiri misimamo yao wala in kuta ya Muhammad, lau utasema ya Muhammad la humkuambia wao, innakum mabuuthun, hakika nyinyi mtafufuliwa baada ya kufa, mimbadi almauti, baada ya kufa. La yakuluna, watasema alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru. Nuni ya taukid, la yakulanna, la yakulanna alladhina, sawa. In ma hadha, in bimaana ma hadha alquran, haikuwa hii Qurani, sawa. Annatiku, ambayo unaitamka bilbathi, au yenye kutamka bilbathi, Qurani ambayo ni natiku ismul faid, yenye kutamka kufufuliwa. Walladhi takuluhu, na ambayo wayasema we Muhammad, Qurani ambayo waisema we Muhammad, haikuwa ila sihru mubin, haikuwa isipokuwa ni uchawi ulio wazi. Usituangaishe, bayinu wa fikrati sahirun, isipokuwa ye Muhammad mwenyewe ndio mchawi kwa ismul faid. Walmusharu ilaihi, na mwenye kuashiriwa hivyo annabiyu sallallahu alaihi wasallam, subhana, mtume aitwa mchawi. Wa ina akharna, wala in akharna anhumul adhaba, na lau tutawacheleweshia wao kuwacheleweshia adhabu, ila ummati maduda, sawa, mpaka muda ambao ummatin, kwa maana muda, muda ambao ni wenye kuhesabiwa, muda ambao ushakadiriwa, la yakuluna, watasema ma yahbisuhu, nini kinachoizuia hiyo adhabu, mbona ituki, ala yauma yatihim, ehe, zindukeni siku itakapowajiliwa adhabu, la itha masurufan si yenye kuzuiliwa, itakuja moja kwa moja, anuhum, si yenye kuzuiliwa kuepukana na wao, wahaka litashuka bihim, au itawashukia wao, makanu bihi yastaziun, kile ambacho walikuwa kikicheza shere. Wala ina akharna anuhum aladhab, lau twaichelewesha kuiepusha na wao adhabu, ila majii umma, mpaka kuja ukatu, nyakati maadudan, nyakati zilizopangwa na Mwenyezi Mungu, zilizokadiriwa tayari, la yakuluna, wanasema istiza, kwa kucheza shere, ma yahbisuhu, kipi kinachoizuia hiyo adhabu, ma yamnauhu minan nuzul, kipi kinachoizuilia kushuka, na tumeambiwa haya. Kala taala, Mwenyezi Mungu anasema, ala ehe, zinukeni, yauma yatihim, siku itakapowajilia wao hiyo adhabu, laisa masurufan anuhum, hapana kuzuiliwa, madufuan, hapana kuzuiliwa tena kuepukana wao, wahaka nazala bihim, na itawashukia wao, mali ile ambalo, au itawashukia wao adhabu ambayo, kanu bihi, walikuwa kwa adhabu hiyo, yastazi una, wanaecheza shere mina la adhabu, Twende. Wala ina dhakna li insana minna rahmatan, na lau sisi twamuonjesha mwanadamu rehma, neema, thumma nazanaha, kisha tukaiondoa minu, kumnyanganya yeye, innahu la yausun, akikae ni mwenye kukupuka, atalalamika, kafuru, mwenye kukufuru. Tuelewana lakini. Wala ina dhaknahu naama, lau twamuonjesha neema, baada dharra, baada shida, maelewa, masatuhu iliyomgusa huko nyuma, iliyompata, la yakulana, atasema dhahaba sayiatu, yameondoka matatizo bwana, kushnei njaa bwana, hakuna njaa tena hapa, mwenyambo asema kihindi, kushnei, maelewa, dhahaba sayiatu almasabu anni, yameondoka mimi matatizo, misiba imeondoka mimi, shida imeondoka mimi. Innahu lafarihun fakhur, akikaeni mwenye kufurahi, mwenye kujifaharisha. Ndio inavyokuwa, acheza cheza na funguo ya gari, mwenye ana jigari jikubwa kalipaki hapo nje, kushinai bwana, hakuna matatizo tena bwana, alhamdulillah, twala tukashiba bwana, sisi twavaa bwana, wao chauri zao bwana, taujue wenyewe bwana, hamkusomesha watoto, si tuliwasomesha watoto, ambao kusomesha ndio kutajirika, subhanallah.
wama min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wayala mustakara wa mustaudaha. Wewe wajidanganya, si kweli. Hata kama uko kusoma ndio sababu, paka Mungu atake pia uwezi soma pia, wama taufiki illa billah. Shima naelewa, lakini twende asema wala ina adhaknahu, lau twamwonjesha mwanadamu naama anema, ndio hapo baada dharra, baada ya kupata shida, fakirin wa shida, ufakiri na shida, masatu uliompata, la yakulanna, atasema mwanadamu, dhahaba sayiatu almaswabu, yameondoka matatizo, ani kunaondoka mimi, wala myatawakaza walwa, wala hakutabiri, melo mzuri, hakutegemea kwamba yataondoka, wala shakara alaiha, wala kushukuru juu yake. Innahu hakika yeye lafarihun, kipindisho mwenye kufurahi, batwarun, furaha ile ya nini? Ya takaburi, ya kibri yani. Fahuru, mwenye kujifaharisha, ala nasi, kwa watu wenzie, bima utia, kwa kile ambacho amepewa na Mwenyezi. Ndio tulivyo wanadamu, Mungu atunusuru. Illa lakini alladhina sabaru, lakini wale ambao wamevumilia, ala dharra ijua madhara, waamilu swalihati wakatenda mema, finnamai ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wana wao msamaha Mwenyezi Mungu, wa ajrun kabir, na malipo makubwa, Allahumma jalna minhum. Sawa, nini ajrun kabir? Huwa aljanna, ni pepo. Sawa, fala allaka, huenda wewe ya Muhammad, tarikum ba'd wa ma yuha ilaika, ukawa ni mwenye kuacha baadhi ambayo yuha ilaika, yamejuzwa kwako. Sawa, fala tabuluhum iyahu, ukawa usiwafikirishie wao hayo, litaauni bihim, kwa vile ambavyo wao wanapuuza, usifanye hivyo. Wawaikum bihi sadruka, kikawa finyo kwa tabia hiyo kifua chako. Sawa, bitilawatihi alaihim, ukawa naona ufinyo kuwasomea wao Qur'ani, li ajili, kwa ajili anyakulu, vile kuwa anasema, laula unzila alaihi kanzu. Basi kama ni hivyo uwe Muhammad ni mtume, basi sikutengenemsha kwa kee akiba, mfuko wa akiba. Au jaha maahu malaku, au siange kuja pamoja naye malaika. Sawa, yusadikuhu malaikole kawa amsadikisha, kama ktarahna, kama tunavutaka sisi, muna havi hivyo. Manaelewa lakini. Innama anta nadhiru, we ukiambiwa yote usiogope. Innama hakika si vinginevyo, anta nadhiru, we ni muofishaji. Sawa, fala alaika illa albalagh, hapana juu yako, hapana ulazima kwako, illa albalagh, isipokuwa kukufikiliza. Sawa, lali itianu bimaktara huhu, sio kuileta kila ambacho wanakitaka wao, hiyo si kazi yako. Tuelewana lakini. Fala alaka, huenda wewe Muhammad, tarikun, ni mwenye kuacha, baadha ma yuha ilaika, baadhi ya ambayo umejuzwa wewe, umeelekezwa uyafanye. Fala tabluhuhum iyahu, ukawa uwafikilizishie tena wao hilo, litahawini himbe, kwa kule kupuuza kwa makafiri, kupuuza hicho unachoambia, no ni Qur'ani, ni Uislamu, ni dini. Sawa, wallahi kumbihi swadiruka, ikawa nchenye kufinyika, wewe umefinyika kwa hicho, kifua chako kimefinyika, chaumia. Bitilawati hii, kwa vile kuisoma kwa Qur'ani alaihim, utakiwasomea tena. Kwa nini? Liajili kwamba wao wana nini? Yakulu wanasema, laula hala tahadhim, wanaimiza, hala unzila alaihi kanzu, kama kweli ni mtume, kwa nini singeteremshwa kwake akiba, akawa na maji akiba chungu zima mali, mbona ashinda na njaa, mbona kakonda vile, mbona aumwa vile, ndio tunavyoambiwa. Sawa, sawa, au jaa maahu malakun, au angekuja pamoja naye malaika, yuswadiku anamsadikisha, kama tarahna, kama tunavyotaka sisi, mbona habibi hivyo. Sawa, au tunavyotarajia sisi. Innama anta nadhirun, kasi menginevyo wewe kazi yako ni muhofishaji, ni mtoaji habari tu. Fala alaika ila albalagh, afana kwako wewe ila kufikilisha. Fikilisheni wa shekhe, fikilisheni wa alimu, ndo kazi yenu. Lal itianu bimaktara huhu, sio kuleta ambacho wanakitaka wao,
wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Hafidhu ni mwenye kuhafidhi. Fayujazihim, insha Allah atawalipa tu Mwenyezi Mungu kwa inshallah. Tutaishilia hapa, naombeni Mungu kifua na homa vipone, maana sauti sijui kama kesho itakuwepo.